ekhaya ngingakuzokufunani mikhono yachem baada ya kukufungana na Kongo. Matokeo ya ligi kuu ya nchini Afrika Kusini. Na Arsenal yakubali kutoa pauni milioni 55.4 kumnunua Aubameyang. Kwa hayo na mingineyo Afrika Swahili kwa South Africa. Yaani huyo ni mwana michezo wako Lindile Tobias nikiwa na jezi yangu maarufu sana Yesi na Batista. Msikilizaji ni kusihi uwe nami hadi mwisho wa makala. Karibu. The wire is all the way to the Crags. Congo Brazzaville kilishuka dimbani siku ya Jumamosi kupepetana na Libya mjini Agadir, huku Super Eagles wa Nigeria wakifana na Angola katika raundi ya pili ya robo finali za kuwania ubingwa wa kombe la CHAN mwaka 2018 mjini Tangier nchini Comoro. Jumamosi ilikuwa zamu ya wenyeji makala ya tano ya finali hizo. Morocco kumenyana na Namibia mjini Casablanca, huku Zambia wakinyanyuana na Sudan katika robo finali za raundi ya kwanza zilizotangazwa mjini Marrakech. Congo Brazzaville walikuwa dhidi ya Kamerun mnamo Jumatano dhidi ya Angola walazimishia sare tasa. Awali walikuwa wamebakiza Kamerun kwa bao moja kwa nunge kabla ya kuwakomoa Burkina Faso kwa mikwaju miwili kwa nunge katika mechi mbili za ufunguzi wa kampeni za makundi. Congo Brazzaville almaarufu kama Red Devils walikutana na Libya kwa mara ya mwisho katika mechi ya makundi ya finali hizo kwa kutia kapuni ubingwa wa kivumbi hicho baada ya kuwatitiza Gabon, Zimbabwe na Ghana katika finali.